Ndakandi kukuuza kuti ngono waire umusi. Ndiye. I told you already. Leave my brother alone. Sasa zoom chifacha iwe. Chikanira. Ndiye hao wale hapo. Kwambi wewe basi chicheleni basi. Sama ukalira mati basi. Chanzo hicho mimi nawapanga basi ndikuweza so. Iwe uso ukutani kodi. Ugutani. Batera tu antu hapa. Tatenga chama chichi. Somba. Taiponya hapo. Ukuona. Ukuona zikujitika pamene pacha ukuona. Wewe zuri cha kujja changuona mene cha wewe. Nsinje mene tukukuza nyanja mene ndio pya. Matera antu mene. Asiyanda yanda mizimu. Mizimu. It's now 2 days of Gabusan. Sagusanga and if I'm a wonder, they got over no one. And you were Guma somehow. Now, what did I would determine as women as a woman? You were not going to judge. Good on the chan. You would be way enough for you. For you, for us, who is the party in this? You saw one little cousin or so called. You went a minute and I'm for Siamese. They don't do us to see you have. Sinukusia, Jagi, ndi kuti ndi chirombo chimene chani mane fira kukuza iwe. Sekuti chanda kuza koma sumamva iya. Ndoda basi ndokudziwa. Ndi sindokudziwa sindokudziwa basi. Iwe ndindani kuti wewe. Zomu kwakona ndi ineyo. Zomu ineyo. You think. Zomu. Iwe sindi iwe. Zomu. Zomu, your brother is. Beautiful Jacalanda, ni magugondane. Ego sindigo tagugona, inego gulo tagurulo, baga mama wa. Uridita kalawiri, baga gale gale, monga tu. Uridita kalawiri, mbaga gale gale, monga tubiri mozi. You. Alfred, why did you come back to me? And because I love you so much. Alfred, no kwaseni. Why? Anita, you are my everything. So why did you come back, Alfred? Kwa nini? Kwani mbona mungane kwa chapa mbona mchifanya? Huyu kama ji sabata ya mara ya ufuma ya imani. Ne mutanki mnali ni mati. Mutanki ndapupere moya kama gesi nayo para ya bugana na muhanye na mulenji mwenu zwa rose. Ya bukanga na usiku hapo mtu wa gone. Não sei o que eu vou fazer.
Afraid. Nani kakwambia why you know kwamba una HIV positive, Afraid? Anita speaks. Afraid, please. Afraid, Afraid, Afraid. Afraid, Afraid. Uwezo kuniambia chochote sasa hivi. Inombo usiniambia chochote kabisa, Afraid. Ina kuchukia, nisizivi na kuchukia. Wewe, Afraid.